Kazi ya huku nyumba. Nani kapanda? Natapanda. Natapanda? Eh. Na nipatie hiyo clip eh. Sawa. Usiachilie. Tachisha, tachisha, tachisha. Mwehea wa bima hapo. Kaza bebe. Tachisha kwa nini kwa simu? Sawa hizi. Nani pana? Iko sawa, ndimo. Ndimo. Aya clear. Mekanyagia breaks katikati. Jaza, rudi nyuma. Lazima ujaze hiyo gari. Ajali.